Kuwakaribisha kwa ibada ya neno na I want to believe God in the next 1 hour nitakuwa ninamalizia. Kwa hivyo ni saa 6:20. Hivyo the next 1 hour we will go na ninajua ya kwamba tunaenda kubarikiwa. Kwa hivyo wale ambao ni wageni mara yenu ya kwanza, karibuni, na wale ambao wameokoka leo, na ndugu yangu Geoffrey aliokoka Wednesday, Vanessa, you have come in the right place, and I want to promise you maisha yenu yatabadilika. Ningetaka uulize jirani yako kama aliyeokoka, unajua wacha niwaambie, hii kitu ya kwenda kanisa ni tofauti na kuokoka. Because that is where most of us are going wrong. Unakuta watu waliingia kanisani wakazoea na wakafikiria wameokoka. Hujaokoka, hebu uliza jirani yako kama ameokoka. Ukienda garage na unatokaga huko ukiwa gani? When you visit a garage, you don't become a car. The same case when you come into the house of God, you don't become born again. Hata tukikupatia kadi ya membership hapa, kwa sababu wengine wanasema niko na kadi ya membership. Hiyo ni ya hii kanisa. Ya mbinguni huna. Hebu uliza jirani yako kama ameokoka. Na kuokoka ni wakati uliopewa wokovu. Muulize kama unakumbuka uliopewa wokovu. Kama haukumbuki kuja hapa saa hii, hata ziendelee na ujumbe saa hii. Muulize kama ameokoka for real, muulize kama ameokoka. Kuna mtu aina haja kujidanganya. Ndio maana hii mambo haikuiki. Haiki, maana hujaokoka. Ni wakati wa wacha wakoka liwa mtoto. Hata kama umekuwa kwa hii kanisa na unafanyaga kazi, na unajua hujawahi kuokoka wokovu, inua mkono, leo wacha tuibishi shetani. Nimefikiria hiyo kitu nikiwa hapa sana. Kama vile ndugu yetu alikuwa anatufundisha asubuhi, wokovu ni personal. Na kama hakuna personal relationship with Jesus, wewe hakuna mahali pa. Inua mkono kama huyo wokovu. Hata kama wewe usiye wa kanisa, inua mkono. Au you are not very sure. Na sana sana wakati wa corona, kuna watu wameokoka wengi. Na wamekuja tu wakatujoini tukaendelea. Tafadhali kama unajua uliokuwa na corona, juu watu wengi waliokuwa elimu. Inua mkono. Hakuna mtu aliyekuwa na corona. Watakuja usiku. Au watakuja usiku kama Nicodemus. Hallelujah. The joy of the Lord is my strength. Tunaendelea vizuri. Na shetani anaendelea kupoteza. Yes. Anaendelea kupoteza. Yes. Hallelujah. Amen. You know, nilikuwa naambia intercessors hapa siku ya Friday. Ni Friday ambi. Lakini ni this week. Ya kwamba I feel kwa moyo wakati kuna kuwaga na mawimbu masaa ya asubuhi, ukiendelea mchana, ukiendelea huwa yana give way to the sun, eh? Hivyo ndivyo ninasikia katika moyo wangu. The whole of this week, I'm feeling it. Kuna mawingu ambayo yamekuwa, amen? Amen? Nasikia ina give way. It is giving way. It is giving way. Those who are spiritual say amen. Amen. Baada ya sio wakiroho hata leo hii maneno. Leo baada ya kuamka maombi yale huwa ninaomba. I saw myself nikivuka mto. Na ile mto kile kilikuwa ile ilikuwa daraja ni mti. Unaona hata hii miti inakuwa kubwa, inakuwa you can use it to go the other side. So hiyo ndio ilikuwa daraja na nikaona nikivuka hiyo mti. Nikivuka hiyo mto. Lakini wakati nilitumia ile mti nikakuta kuna nyoka kubwa sana ilikuwa kwa ule mti. Unajua hizi nyoka zinaitangwa na kora. Unajua hizo nyoka? Zile zinamesaka swala. Hiyo nyoka ilikuwa kwa hiyo. So ilinisumbua sana kuvuka. So nikivuka inataka iendelee iumbe, lakini nilipigana nao mpaka nikaiweka chini na nikavuka. Amen. Hallelujah. Amen. Na nimeshukuru Bwana. Maana we have won the battle. Amen. I say we have won the battle. Amen. We
Haleluya. Amen. Wangapi wanaamini tumeshinda vita? Munaenda kuona manifestation of our winning the battle. You see the manifestation of our winning the battle. So that muamini kile ninawaambia ni kweli. Kwa hivyo leo ninataka niongelee nitafundisha mafundisho ambayo nimeanza hapa last week. This week kuhusu the boundaries of a prophet. Ninafikiri ya kwamba nilikuwa nataka kufundisha kuhusu ubatizo wa roho, lakini ninataka nianzie hapa and then tutaenda in processes alafu mwishoni itaongea kuhusu ubatizo wa roho maybe in the next two Sundays to come. By the way, wangapi wamebatizwa na Roho Mtakatifu? You have a Holy Spirit. You speak in new tongues. Inua mkono kabisa. Haya, weka mkono chini. Wale hamjabatizwa na Roho, hamuongeani na ndimi, inua mkono kabisa. Inua na usione haya, inua hata kama ni watoto, inueni. Kwa hivyo half of the church hawajaongea na ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na kazi ya kuwafundisha. Maana Yesu anakujia kanisa takatifu ambalo halina mawaa na limebatizwa na Roho Mtakatifu. Hallelujah. Amen. The boundaries of a prophet. Ningetaka tusomewe kitabu moja au mbili alafu sasa tuingie kwa mafundisho haya. Na kitabu kile tutasomewa ni kitabu cha tutaanza na 1 Samuel chapter 28 and verse 4. Someone can read for me. Na apewe microphone. Mwenye atasoma. Patia mwalimu hapo. First Samuel chapter 28 verse 4. Read for us. By faith. Mm-hmm. First Samuel chapter 28 verse 4. And verse 4. And the Philistines gathered themselves together. Mm-hmm. And came and pitched in Shunem. Mm-hmm. And Saul gathered all Israel together. Mm-hmm. And they pitched in Gilboa. Uh-huh. That's right. Left. And when Saul saw the host of the Philistines, he was afraid. Uh-huh. And his heart greatly trembled. And when Saul inquired of the Lord, mm-hmm. the Lord answered him no, mm-hmm. neither by dream, nor by Urim, nor by the prophet. Then said Saul unto his servant, mm-hmm. seek me a woman that has a familiar spirit, mm-hmm. that I may go to her and inquire of her. And his servant said to him, behold, there is a woman that has a familiar spirit, mm-hmm. at Endor. And Saul disguised himself, mm-hmm. and put on other raiment, and he went, and two men with him, and they came to the woman by night, and mm-hmm. he said, I pray thee, divine unto me by the familiar spirit, and bring me him up, whom I shall name unto thee. And the woman said unto him, behold, thou knowest what Saul has done. He has cut off those that have familiar spirits and the wizards out of the land. Wherefore, then layest thou a snare for my life to cause me to die. And Saul swore to her by the Lord, saying, as the Lord liveth, there shall no punishment happen to thee for this thing. Mm-hmm. Then said the woman, whom shall I bring up unto thee? Mm-hmm. And he said, bring up Samuel. Amen. Open 2 Kings chapter 1 and verse 6. Arafu wekee kitore hapo. Hiyo utasoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka sasa unisikize. Abia jirani yako sikiza sasa. Sikiza sasa. Sikia sikia ukimwambia. Mwambie sikiza sasa. Sikiza sasa. Sasa mahali hapa ninataka kufundisha mambo haya kwa sababu kama vile niliwaambia juma hili, that is was those Wednesday I think. What? Nilikuwa nafundisha mambo haya lini? Friday. Ya kwamba nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ziko na mambo mingi wapendwa. Na nataka mnishike. Uongo umezidi sana. People have been taken advantage of their ignorance. Na niseme hivi ya kwamba ignorance is not defense. Unanisikia? Yes. Kutojua kwako hakufanyi wewe kutopigwa. Ignorance is not defense. Na hivyo wapendwa nataka niseme hivi. The Bible says ya kwamba shetani alijibadilisha amekuwa malaika wa nuru.
tunaishi nyakati ambazo shetani hakuji kama shetani. Because most of us, the narrative that we have about the devil is someone with holes. Most of us ukiulizwa shetani nani tutamchora shetani, tutachora kitu kieusi kiko na mapembe. Maana that is what we were told when we believed. Na hiyo ndio imekuwa narrative kwa watu wengi, shetani yako na pembe, ni mweusi na yako na mkia. And for that reason, people grow knowing ya kwamba anything that is beautiful, anything that is look like malaika, ni malaika. But I want to say this, nyakati tunaishi wapendwa, shetani amejibadilisha na amefanya hata watumishi wake, because ana watumishi kuwa kama malaika wa Mungu. So if we go looking for the devil with distorted mind, deceived mind, hatukaombana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana makanisani kumeingia maajenti ambao wanakaa watu wa Mungu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, ndani yao ni malaika wa giza. Lakini ukiangalia ndio wanatuchezesha vyombo, wanaimba kwa praise and worship, wako kwa kamati ya kanisa, na mambo haya yamekuwa mabaya. Because this is not the desire of God for the church. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na niseme hivi, hata waganga wa siku hizi wanafaa suti. Amen. Waganga wamechukua Biblia, wamefaria kama wachungaji. So if you are looking for someone with black face, na amechorwa kwa jicho, wamewekwa chokaa hapa, you will not find them. They have gone digital. Ambia jirani yako, shetani ameenda digital. Na ndio maana mnaona makanisa kumejaa vituko na tunalaumu wachungaji. But I have come to note ya kwamba sio wachungaji, ni mashetani na watumishi wake wameingia makanisani. Hallelujah. And they get the support they need from their father the devil. And eventually when they grow to that height whereby wamejulikana kila mahali, wanafanya kitu ambacho kinafanya mwili wa Kristo utukanwe, ulaaniwe, udharauliwe, kwa sababu tunasema ni wachungaji. But I have come to say this, not all pastors are pastors. Yes. Sio kila mtu anayejiita mtumishi ni mtumishi. Wengine ni watumishi wa pande ile nyingine. Na ndio maana ninafundisha mambo haya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So don't come complaining to me ati nilidanganywa na nilidanganywa na pastor. I don't have right to say he was a pastor. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumefanya mwili wa Kristo udharauliwe, maana hatujangamua who is who. All of them who have the Bibles and who dress like us, we think they are of us. Some of them are the agent of hell. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ninaomba nikifundisha mambo haya, Bwana akatume moto katika hili kanisa, akapepete gano na lawani. Yes. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walifuata Yesu nyakati zake. Walimfuata. Wao ndio walikuwa na vio vikuu katika hekalu. Na wakawa ndio walikuwa wanampiga vita Yesu hapa na pale. They question every sanity. They question everything that Jesus did because they looked like disciples but they did not belong to him. Nataka niulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amekutana na hao watu? Have you ever found them? Yes. We have met them in the street. Unakutana na mtu anakuambia, anakuita majina yako. Na unafikiria amejuaje majina yangu? Na ukishangaa anakuambia hata kweli ninajua kwa hapa. Na hapa nje ninaona kuna mti. Ni boma gani hainaga mti kwa nje? Ni boma gani hainaga mawe nje? Bwana Yesu asifiwe. Amen. A people of God, they have been taken advantage of kwa sababu hawajafundishwa waelewe ya kwamba sio kila kitu king'aracho ni dhahabu. Yes. Hallelujah. Amen. Sio kila mtu aliye na tai na suti ni mtumishi wa Bwana. Wengine ni watumishi wa pande ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu geukia jirani muulize kama yeye ni mtumishi wa Bwana. Watu wamenyang'anywa, watu wamenyang'anywa magari, manyumba, vitu kubwa in the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema tutawajua kwa matunda. We shall know them by their fruit, not by what they are preaching. Yes. They can preach fire. Amen. Amen. But they don't belong to that fire. They can preach wine. They can preach water, but they take wine.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tusishanganye kati hizi za mwisho, mambo yamezidi. Mahali tumesomewa kuna hadithi ya Sauli. Kila mtu anajua Sauli ni mfalme wa kwanza wa Israeli. Nani hajui hivyo? Sauli aliingia katika uongozi panapo Waisraeli walipodai ya kwamba wanataka kuwa kama wafalme wengine. Ningetaka mfahamu hivi ya kwamba Mungu ndiye aliyekuwa mfalme wa Israeli. He was their king, he was their leader. He fought their battles. He gave direction to his people. Lakini wana wa Israeli wakafika mahali wakasema, Mungu, tungetaka tuwe kama wafalme zingine, walio na mfalme, walio na kiongozi physical wa kuongoza. And for that reason, God raised Saul according to the lust and the desires of these people. Na wakati Sauli aliingia, maandiko inasema ya kwamba utawala wake ulikuwa utawala wa mwili. His leadership was after the flesh. So he minded more of the physical thing. Amen? Amen. Unanisikia? Yes. Alikuwa anajali sana nje kuliko ndani. Daudi alikuwa mfalme after God's heart. He was more of a spiritual minded king than Saul. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo mahali tumesomewa, tunaonyeshwa ya kwamba siku moja kukawa na vita. Maana Waisraeli walikaa kupigwa vita hapa na pale. Na hivyo ndivyo ilivyo watumishi wa Bwana. Kama wewe ni mtu wa Mungu umesimama, vita ni lazima utakutana nazo. Mimi nashangaa na watu wakiokoka wakikutana na vita wanasema, mimi tangu niokoke ndio nimeanza kupigwa vita. Ni kawaida. Utapigwa vita. Utaibukiwa, utasengenywa, utanenwa. Simama imara. Hiyo ni dalili ya kwamba umesimama. Amen. Hallelujah. Amen. Lakini kama dunia inakupenda, dunia inakupigia makofi, dunia inakucelebrate, be mindful, you may not be standing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So day I saw ufalme wa Israeli ukafika wakati wa kuinukiwa. Na ikawa Samueli ambaye alikuwa nabii aliyemtilia mafuta. Na ukumbuke Samueli alitilia Sauli mafuta na chupa, sio pende. Amen. Kuna tofauti ya kumwagiwa mafuta ya pende na mafuta ya chupa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Wala mnataka mafuta ya chupa? Tutakumwagia tu hapa. Amen. Mafuta ya chupa ni ile haija qualify. Mm-hmm. You have followed your desires. Mafuta ya pembe ni ile ume qualify, umehitimu bingu. Na hapa, you have served others like myself. He has served me 10 years here. He qualify mafuta ya pembe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kama unataka mafuta ya chupa, utaruka rata hapa siku mbili, alafu waza kuzikuwa. Tutakuwalia mafuta, lakini hakuna mahali itakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa hivyo Samueli amekufa ambaye alitilia mafuta ya chupa. Na now there is no more voice of a prophet in the life of Saul. He is alone, but he is leading a nation. Na kwa hivyo wakati huu wa vita, ametafuta Mungu. Maana nyakati zile walikuwa wakienda vita lazima wangeuliza Mungu, Mungu niende nisiende. And that's the reason why wana wa Israeli walikuwa na nguvu. Unanisikia? Walikuwa kila mara kunako vita wanaulizia Mungu, Mungu niende nisiende. Wata siku hizi tunafanya mambo kienyeji. Unaanza biashara kubwa pasipo kuuliza Mungu kama wazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo akauliza Mungu, Mungu akanyamaza. Akauliza Uri, Uri nilikuja kuwafundisha siku moja hote za Uri. Ilikuwa kifaa ambacho walikuwa wana consult na kilikuwa na mataa in case kikionyesha mataa haya wanajua ya kwamba huyu inamaanisha hivi. Kwa hivyo Saul consulted God, he did not respond. He consulted Uri and he did not respond. And kwa hivyo he took another initiative. Ya kwamba Mungu hajanijibu na Uri hajanijibu. Na hawa wana wa Israeli we are in the danger ya kwamba tutafamiwa. What did he do? Akatafuta mwanamke mganga. Kila mtu aseme mganga. Mganga. Nilisema hapa Friday ya kwamba we have 5-4 ministries. Teacher. Abia jirani yako angalia mbele. Teacher inaakilishwa na hiki kidole kidogo. Kidole ya mwalimu ni hii. Na ndio maana hii kidole hakuna mtu kidole yake hii haitoshiaki kwa sikio. Maana hii kidole imetengenezwa ku fit in your own ear so that inaweza chokora uchafu. Ndio maana kazi ya mwalimu ni kuchokora wewe uingie kwa laini. Ndio maana maneno ya mwalimu yanakuwa kama
mshale unasikia ikikuingia ni kama aliyajua maneno yako ni kwa sababu hiyo ndio kazi ya mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ya mchungaji na kichwa na hiki kidole. Alikia tijani akalia bei. Hiki kidole. Kuna kazi ya mwinjilisti ni hiki kidole ya katikati. Amen. Amen. Na nikiangalia vidole zako hiki kidole ni mrefu kuliko zingine. Maana ni ya reach out to other people. Na Pastor Jeremia uanze kazi ya reaching out ni kazi yako. Na pia kuna hiki kidole ni ya nabii. Nabii. Na wapia nini mgeuke. Na wapia nini ya kupoint. Na wapia warning and giving warning and hivi ninawapia mgeuke. Na hili ya mtume. Kwa nini nawapia mambo haya? Kwa sababu pia na yeye shetani ameiga ufalme wa Mungu, ameinua watu katika ufalme wake wanaoiga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waganga na wachawi na washirikina ndio wanaiga huduma hii ya prophetic. Na ndio maana ukienda kwao watafanya watakufuatia service kama manabii wa ukweli. Ile hali ni wa ufalme ule mwingine. Kwa hivyo Sauli akaingiwa na kiwewe na akafili ya kwamba I can't go to this battle bila kujua the position of God. Akaenda kwa mwanamke ambaye alikuwa mganga kuulizia habari ya vita zile kama angeenda. Na maandiko inasema akianzia alikuwa amefanya kazi nzuri ya kumaliza wachawi katika nchi mzima. Na hii ndio any king, any president akiingia kama ako na roho ya Mungu ni kumaliza uovu katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya vizuri, akamaliza waganga na wachawi. Lakini kuna kamoja kalikuwa kamebaki. Na nataka niseme hivi wapendwa. Mara mingi wakati tunakutwa na majanga na mauzito ya maisha, let us be careful because we can be tempted to go seeking for solution from other gods. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati tunakuja hii kanisa kama hii, tunakujaga watu wa kila aina, wengine wamebeba hirisi. Na kama uko katikati yetu na uko na hirisi, you are in the wrong place. Na leo ningetaka tafadhali nikimaliza hii ibada, hizi hirisi ziletwe hapa. Kama uko katikati yetu na uko na kitu ulipewa cha bahati, kuna kakitu ulipewa ukaambiwa hii ni ya bahati, pete ulipewa ukaambiwa hii, make sure uvae ukiingia kwa biashara. Leo ninataka tukuzipeane hapa, maana hizi ndizo zinachangia maisha yetu kukaa maisha yasiyo na uzima na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wangapi wako na hizi? Pastor mmoja alisema alihubiri. Na baada ya kuhubiri akauliza watu wafunge macho. Na watu walifunga macho. Unajua watu wakiwa kanisani huaga wanatii mechanically. Unajua kutii mechanically without question. Simama, watu wanasimama. Kaa chini, piga makofi. Na ndio maana wangekuwa wanatii hivyo, Mungu wa mbinguni tungekuwa mbali. Ushaiona? Hebu jaribu kuambia mtu hapa mwenye unaona anatii hivyo, enda pale mwambie. Hata kuweka tu. So, akaambia watu wafunge macho. Watu wakafunga macho. Then akaambia watu, ningetaka wale ambao wamefunga hirisi na vitu ambazo ni za bahati na vitu za uganga wakuja hapa mbele. Watu walijaa hapa mbele. Amen. Amen. Sasa watu wakaambia wafungeni macho. Hakuna kufungua macho. Wakaambia mahali ndipo umesimama, angusha hiyo kitu hapo chini. Pastor alikuwa anasema zile vitu ziliangushwa chini, zingine ni chameleons, zile ziko dry. Chameleons dry, chameleons. Na chupa mpaka zingine pastor alikuwa anauliza chupa kubwa imejaa vitu ambazo huwezi eleza ni za aina gani. Zilikuwa na watu kanisani. Akauliza chupa kama hii imejaa uchawi aina hii, ilikuwa imefichwa wapi ndani ya mwili? Kwa hivyo wapendwa, wacheni niwaambie watu wamebeba vitu. Na ndio maana tunakuta makanisa yetu ya kiroho haina nguvu ya Mungu. Maana tulikuja kanisani lakini kanisa halijatubadilisha. Wacha nitumie lugha ya Kiingereza. We have come to the house of God but we have not been touched. We are in church, but not being charged. It is high time to serve kama Joshua, me and my house are serve the Lord. Because we can't serve two gods. Hatuwezi tumikia miungu miwili. Hauwezi kuja kanisani na bado unaenda kuagaliliwa. Sauli akaenda kuagaliliwa. Wangapi wanataka kuagaliliwa? Na vile mnaniangalia na macho innocent. Ni wangapi wanataka kuangaliwa? Hakuna. Ni wangapi wako na kitu ya bahati hapa?
Kuna hii kitu ilikuwa inauzwa ati ni roho ya simba. Nani anakumbuka hiyo kitu? Nani ashawahi kumbuka hiyo kitu? Roho ya simba. Uliona? Nani ashawahi ona hiyo kitu? Roho ya simba. Ndio shida ya watu wakifika kanisani wanajifanyaga very innocent. Ati hata hiyo maneno pasta tumesikia na wewe. Je, na ndio hiyo namba hizi? Zipo. Ziko pasta. Ziko. Ziko. Na ndio maana tunakuja hapa unaambia watu wainue mikono. Ni kama kuinua mikono ni kama kuinua nyumba. You wonder what is happening. People who are in church but they have no life. People who are in the house of God but they have God. Hallelujah. Amen. Joshua kaambia watu wake, me and my house I will serve the Lord. Wapendwa tuacheni kutumikia miungu miwili. You can't be in the church and you are still going to wizard. Kuangaliliwa. Why don't you believe that God? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa maana kwa sababu unajua ile fisi mlisikia ilikuwa ilisikia harufu. Fisi alisikia harufu kwa sababu ya ulavi yake. Alikuwa mawazo akasema nikichukua hii njia mungu mmoja ipitie hii na ingine hii. Nitakula nyama. Sasa shughuli. Na Mswahili akasema ilipasuka msaba mshoni. Hivyo ndivyo ilivyo wapendwa. You will not benefit from God and from the devil. You better make a decision. If it is God, serve him. If it is the devil, serve him. Yes. Hallelujah. Amen. I'm sick and tired of church which is full of people that are not decided to serve God. Ndio maana mnaona Ukristo umekuwa biased. Umekuwa biased. People are following Jesus for flesh and bread. Nitapata nini? That's why they are dry and dead. Hallelujah. Amen. Sauli akaenda usiku. Akasema nitafutiwe mwanamke mganga. Mwanamke aliye na familia spirit. Nataka mnishike. Familia spirit ni roho ambayo inatumikana na watu ambao ni wapande ile ingine. Ya diviners. Maana watu hawa huwa wana jicho ya kuona kama vile watumishi wa Bwana manabii wanalo jicho la kuona katika ulimwengu wa roho. Na if you are someone who just believe the result without knowing the process, you will be deceived. Mwanamke huyu alikuwa na jicho la kuona na alikuwa pia na uwezo wa kuita mizimu. Amen. Amen. Sema mizimu. Mizimu. Wale mnatanaka mkuje kuangaliwe boma Yoshua. Unaita watu gani? Na ni vizuri. Na mkiona haifanyi kazi, unaita watu wapande ile nyingine. Naamusha wapi? Wacheni niwaambie mambo haya. The reason why mnaona watu wengi wanateseka, it is because they have invoked spirit of death. They have invoked spirit. Maana nataka mshita wapendwa. In the time we invoke spirits, they come. Anytime we invoke them through action and through sacrifices, they come. We create a portal. Portal. Let me call it that way. Portal. Kila mtu aseme portal. Portal ni mahali kuna kuanga na mlango wa kusimu au mlango wa kiroho unaunganisha kiroho na kiasili. Na familia watu waki invoke those spirits through kualika au consult mizimu, mlango unafunguka na kuanzia hapo Shetani anakuwa na legality over that family or over that life. Kwa hivyo kama wewe ushawahi kwenda kwa mganga ukachanjwa. Ukachanjwa. Kila mtu asende kuchanjwa. Kuchanjwa. Semeni kama mnajua hiyo kitu. Semeni kuchanjwa. Ukaenda ukachanjwa. Wengine tulipelekwa tukua wadogo, si kweli? Ulipelekwa kwa kadogo hata huko unajua ni nini. But the fact is kuna mahali Shetani alipata mwanya na katika maisha yako. Tunahitaji kuwa serious na Mungu. Kama tunaenda kukombolewa kutoka kwa hizi nguvu za giza, we need to be serious with God. Yes. Hatuwezi kuwa just religious people. Mnajua religion? Religion is very dangerous people. It keep you on a comfort zone, religion. Religion will comfort you. And it will make you feel or think you are going to heaven when you are heading to hell. Religion. I hate religion with passion. Yes. Maana religion imebeba watu wamejaa usharati. Watu wamejaa uchawi. Lakini wanavalia kama watu wa Mungu. Religion.
Do you know Jesus was persecuted by religious people? Yeah. Yes. Yesu alidhihakiwa. Wakasema away with him. Na wakaulizwa na damu yake. Wakasema wacha irudie sisi na watoto wetu. Religious people. Jesus was not crucified by sinners. In fact, hata mwenye alienda kupelekwa Yesu kwa hukumu, aliomba mikono. Akasema, I have nothing to do with the blood of this righteous man. I have nothing to do with it. According to your word, receive it. Wakasema damu yake iwe kwetu na watoto. Religious people, religious guys. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Abia jirani yako acha udini. Hivi ndio kusukua hapo. Hata pastor anajua. Wacha nikwambie mimi kukujua haimaanishi umeingia kwa kitabu cha uzima. My friend. Jipange, jisort. Hata pastor anajua. Hata niko na kadi ya kanisa. Wacha nikwambie jisort. Ukikufa utajua hakuna mahali unaenda. Hallelujah. Amen. Najua hatupendi mahubiri kama haya. But I have to say, Jesus is coming soon for the righteous people, not for church goers. Hallelujah. Sio kwa wale wanaenda kanisa, ni kwa wale wametubu na kuachana na dhambi. Yes. Amen. Amen. Kama wengine tulikuwa tunasoma, tunafanya na yeye kazi. Aliniambia siku moja. Akiwa kwa kanisa, wakiwa kwa kwaya. Wanaiba pale kwa kwaya. Yeye alikuwa amegonga kidogo. Alikuwa ameweza kidogo. Kidogo. Sasa alikuwa anasikia aibu hiyo. Lakini sasa ile ilimtia moyo. Yeye alikuwa ananiambia kwa ya master wao alikuwa sasa yeye alikuwa amezidiwa. Kama vile bwana kama nilizidisha na yeye ndiye kwa ya master. Bwana Yesu asifiwe. Amen. In church. Amen. Kanisa tumekubaliwa watu wakuje jinsi walivyo. Lakini wakifika hapa wabadilike. Amen. Kwa kayo machaa, watu wataruhusiwa kuingia na dhambi na wakaenda dhambi. Who's sort of a church? Where is the difference between the world and the church? If we are still fornicating in church, where is the difference? Kanisa simunijibu, where is the difference? Amen. Amen. Sauli ameenda ameamshiwa Samuel ambaye alikuwa amekufa. The question is, was this really Samuel who was? Maana huyo mwanamke alienda akamwambia unajua jinsi mambo yalivyo. Sauli ali disguise. Disguising me, alivalia mavazi ya kujificha asijulikane na huyu mwanamke mganga ya kwamba ni mfalme. Maana mfalme alikuwa amemalizana na waganga wote katika nchi. Kakabaki kamoja. Sasa, the same king is in need of help. He want to consult from the same wizard or witch. So, akamwambia mwanamke ya kwamba Sauli najua vile amefanya katika nchi. Amemaliza waganga na wachawi, amewapiga, amewaondoa kwa nchi. Kwa hivyo, I'm very much afraid I can't give you the service because I might fall a victim. Sauli akamwambia usiwe na wasiwasi. I can assure you, Sauli hatajua. Lakini walipoendelea, alipoendelea na consultation, the woman realized this was the king's son. And she was like, why have you done it to me? Why do you want to kill me? Sauli akamwambia usiwe na wasiwasi. You will not die. Just call me somewhere. I want to know from him whether if I go to the battle, I will win it. Na mwanamke kupitia kwa ushirikina na uchawi, kadabra kadabra zake akafanya na Samueli akatoka chini ya nchi. Maandiko inasema ya kwamba alipotoka mwanamke akapiga kelele akasema ninaona miungu ikitoka chini ya ardhi. Na Sauli akamuuliza anakaa nani? Mwanamke huyu akamwambia anakaa Samueli. Amen. He is like Samuel because he has a mantle. Sasa swali ni hili, was this Samuel? Huyo alikuwa Samueli? That is a discussion for another day. Go think about it. Mimi sijasema sio Samueli. The issue is, eventually Sauli alipewa ujumbe, lakini from the sources of the enemy. Kwa hivyo wapendwa niwaambie namna hii.
kushirikishwa au kushiriki kwa miungu ambaye sio Mungu wa mbinguni, tumeanza kuwa adui na Mungu. Maana Sauli alifikiria ataenda kule asaidike, lakini alitoka na report ambayo if he still waited for God, he could still get God the same report. Akaambiwa kesho, Samueli alimwambia kesho wakati kama huu, wewe na wanao mtaungana na mimi, in short you'll be dead, you join me in the land of the death or death. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sauli akaanguka chini, akagaragara na akaishiwa na nguvu. Maandiko inasema ni kwa sababu hakuwa amekula na kunywa the whole day, 24 hours. Kwa hivyo mwanamke akambembeleza, akamwambia mkubwa, hata kama ni hivyo jitie moyo, akamtengenezea mkate. Lakini ukweli ni huu ya kwamba siku iliyofuatia Sauli mfalme na wanao walikufa kifo cha aibu. Bwana Yesu asifiwe. They died out of a sword, a king anointed. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Can I say this? There is no benefit that comes for free from the devil. Wacheni tuache kujidanganya kanisa. Hakuna faida kwa shetani. Nilisikia vijana wakisema wanataka kukula miaka 5 kuliko miaka 50 ya shida. My friend, hakuna kitu ya shetani ya bure. You will pay for it. Nilikuwa ninasoma jambo lingine. Mike Jackson, all of you know Mike Jackson. Yule ambaye alikuwa mibadi hodari. Mike Jackson, his final days of on this earth, he confessed and he said, ya kwamba my 30 years that I joined this society, it has been years of pain and struggle. Tukimwangalia tunaona mtu wako anakaa ni kama malaika, lakini kumbe there is no peace in his life. No peace in his whole 30 years of serving the devil. The best gift the devil can give you is death. For so God loved the world, he gave his only begotten son, so that those who believe in him shall not die but have eternal life. The gift of God for humanity is life. Yes. If God loves you, he gives you life. Amen. If the devil loves you, he kills you. His gift is opposite of God's gift. It is death. Amen. So eventually they killed him. But that is what he did. Amen. Serve the devil knowing where you are going and in what. Ninahubiri mambo haya kwa ukali kwa sababu sitaki watu wasahau. Serve the devil, but know the end is death. Amen. Tafuta mali kwa vyovyote. Look it. Hata ukitaka kwenda kwa wachawi, washirikina, uiname, ulambe magoti, do it. But I want to assure you, the price you pay is with your life. Kuna haja gani uendeshe gari na mwishowe uende jehanamu? Where is the need? Ukujenga nyumba, but eventually you go to hell. Where is the need? Where is the need? Ujulikane, but your life will end in hell. Where is the need? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sauli deviated from the ways of God, and he ultimately received the penalty of his sin. That was death. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pastor, aidini ya mtumishi, nisomee hiyo hiyo ni kwenye kukwambia. Nataka munifuate kwa sababu leo nataka tuende haraka kidogo. Kuna mambo mingi. Second King. Na masali naenda haraka sana tabezi. Chapter 1 verse 6. The Bible says, and they said unto him, there came a man up to meet us, and said unto us, go, stand again unto the king, and that sent you, and say unto him, thus says the Lord, is it not because there is not a God in Israel that thou sendest to inquire of Baal-zebub, the god of Ekron? Therefore, thou shalt not come down from the bed, from that bed on which thou hast gone up, but shalt surely die. Because of time. Nataka mnisikize. Now, this is another one. Sikizeni, rudi mwingine. His name is Ahaziah. He was king of Samaria. Sasa huyu mfalme na yeye ameanguka. Semeni kuanguka. Na watu kuangaliwa, yeye kuangalia watu wanaanza kitabu sasa. Watu kuangaliwa yeye anaanza kitabu. Huyu na yeye ameanguka kwa nyumba. Sijui ni gorofa au aliyeanguka kwa nyumba, sijaelewa vizuri. Lakini alianguka. That's the truth. Na wakati alianguka aliumia na akalala kwa kitanda. So na yeye he is not sure whether he is going to recover or he is going to die. Amen. Amen. Kwa hivyo na yeye akatumana kwa miungu ya Baal-zebub, the gods of Ekron. Miungu ya Baal-zebub. Kila mtu aseme Baal-zebub.
Nitakuja kuwafundisha kuhusu hii miungu. Maana kuna miungu mingi sana watu walikuwa naabudu. One of it ni hii miungu. Baba sanada God. Nitakuja kuwafundisha kazi ya hizi miungu zote ndio muelewe. Kuna miungu ambayo ilikuwa inaakilisha fertility. Watu wakitaka kufuna sana, kuna hiyo miungu walikuwa naendea. Watu wakitaka ushindi kwa vita, kuna miungu ya vita. Hallelujah. Amen. They could invoke this spirit. Kwa hivyo huyu na yeye, he want to inquire from this God of Ekron. Kumbuka ni Israeli, kama atapona, whether he will recover and get out of his bed. Na wakati alipotumana, an angel of the Lord said to Elijah the Tishbite, arise, go up, meet the messenger of the king of Samaria. Enda kutane na watumishi wa mfalme Ahazia, wa mfalme wa Samaria, uambie maneno haya. Because he have decided to go and consult from the God of Ekron, he will not recover, but surely he will die. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nifanye namna hii. Abia jirani yako kuangaliwa. Kuanzia leo tumepiga marufuku. Maana hakuna faida imeleta. Tumeona Sauli eventually he died even after consultation. Miungu mfalme huyu Ahazia, mfalme wa Samaria, eventually he died. Praise God. Amen. Even after consultation. Where is the benefit? Faida iko wapi? Let's wait upon the Lord. Amen. Hata ingawa Mungu sometimes hukawia, he still comes. Hallelujah. Ngojeni Mungu apendwa. Tell your neighbor, wait upon the Lord. Shida na watu wa siku hizi, we are like popcorns. Mnajua popcorns? Popcorns ni zile ile tu mahindi huaga inachomwa na watoto wanaipenda. Mnaonaga vile huwa inachemka ikimkaruka tu hivi. That's how people of these generations are. They want blessing without process. Everything it is there and there. Wapendwa, kama huna subira katika hii dunia, you are going to end in very dangerous harm. Na sijui kwa nini leo ninafundisha mambo haya. But I believe ni kwa sababu kuna Mungu mbinguni anayeona roho zetu, and he vets our spirit and our heart. He knows the motive. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sauli did not get any benefit, neither Ahazia did he recover. They died. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I want to say this. Your consultation to the enemy or from wizard and wishes, it won't benefit you. It will just destroy you. Because once you engage the devil comes for remission. The Bible says, John 10:10. Anakuja kuiba, kuua na kuharibu. Wacha kujidanganya. Shetani atakiremesha product yake namna gani? Kazi zake ni tatu. Stealing, killing and destroying. Let it get into your mind. Hata ukipewa anything, just remember that the ultimate product, what it will give you, it is death, destruction and stealing. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Pia jirani yako atalia pia. Amen. Amen. Unajua, wacheni tuache, let not abuse the grace. Kanisa, wacheni tuache ku abuse the grace. Ni kwa neema. Kila kitu ni kwa neema. Unaingia kwa dhambi, unapiga busy. Alafu unatoka. Ni kwa neema. Acha niwaambie, we should not abuse the grace. Jesus is coming and Jesus is watching. Yes. Hallelujah. Amen. Mahubiri ya ina hii sio wachungaji wengi wanapenda kuhubiri. Because people believe once you begin teaching and preaching this kind of stuff, you are invading their privacy. But there is no privacy in the kingdom. Yeah. The Bible says we lay naked before God. We are bare. Tuko wazi mbele za Bwana. Abia jirani yako, tuko wazi. Tuko wazi. Unalisikia kanisa? We are open. You can hide it from your pastor, but you can't hide it from God of heaven. Yes. You will not hide. We lay bare. Hallelujah. Amen. Kuna mtu ananipata? Yes. Is someone getting me? Yes. What is prophecy? It is speaking for. Prophecy is speaking for. It is speaking for. It is foretelling of an event that will happen in the future. That is prophecy. We say a prophet is the mouthpiece of God. Nabii tukasema ni yeye ni kinywa cha Bwana. Jinsi wachawi na washirikina ni watumishi na ni vinywa.
vya shetani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Yes. Yes. Now let's look at the signs of a true prophecy. Tutaanzia hapa. Sitaanza mahali nilikuwa nimeanza last Friday. Nitaanzia tu hapa, signs of a true prophecy. So tumeona before niwapatie tu 3 points. Ya kwamba wapenzi tunafaa tuelewe ya kwamba nowadays devil has entered into the church through deception. Ameinua watumishi wake so that they can take high places even in religion. Sijui kama mnafahamu ya kwamba Jezebel alikuwa mwanamke ambaye alikuwa wa dini sana. Amen. Hebu abia jirani yako tafadhali kwanza angalia tena usikize. Jezebel alikuwa mwanamke, alikuwa na usemi mkubwa sana katika taifa la Israeli. Aliolewa na Ahabu. Ahabu was the king of Israel, but he married Jezebel. Jezebel was not a woman from Israel. Alikuwa mwanamke wa mataifa zingine. Na kwa hivyo wakati aliolewa na Ahabu, he came with her goddesses na miungu ya baba zao. Sikieni mambo haya. Na ndio maana mambo haya yanafundisha vijana, chungeni unaoa nani. Sisi ambao tumeoa na kuolewa, tushaingia. Kama uliuma chura uko nayo kwa nyumba ni yako. We can't reverse it. Yes. The best thing ni kuambia Mungu nipe neema. Maana hatujaruhusiwa kuacha. Lakini wale vijana hamuja hujaingia kwa doa. Tafadhali na wasihi. Be careful. Be careful. Hallelujah. Amen. Jezebel alikuja na miungu ya baba zao. Because a woman will always be like her mother, and a son will always be like her or his father. Nirudie hiyo. A woman will always be like her father, her mother, and a son will always be like his father. Rudie hiyo tena nataka mshike. Tena nirudie nataka mshike. Mimi ndio amjao. So if I want a girl to be a wife, who should I look? Where should I begin looking? Simuniambia wapendo. Inaitwa godly heritage. Godly heritage. Evil heritage. Heritage means inherited. There is something a son will always inherit from the father. Because to a son, a father is a role model. Are you getting it? So, if I want a girl to marry as a young man like this one, who should I do? Yeah, who should you do? Who should I do? Who should I do? Who should I do? Who should I do? Where would you do these things? Zina haribu mambo. Unakuta mwanamke amerebeshwa. Anakaa, yani malaika. Wacha tolewa hizo vitu. Hata wewe ni mrembo kuliko yeye. So ukiangalia sura ya UPDC, begin by the family where he, she or he comes from. Yes. Look at the parent. Uh-huh. What is their goal? Amen. Amen. Lakini vijana wanaangalia sura na sehemu zingine ambazo unataka kwani tunajua ni gani? Figure it, yeah? Figure? Yes. Na unajua mwanamke na kama mwanaume tu nika akienda azae hizi vitu huwa zinapotea. Unakuta ulioa figure hii. Akiza. Jamaa zingine zinaacha kujifukuta. Unakuta figure hii imekuwa sipigine. Sasa utarudisha? Vijana mnanisikia? Vijana oye, munanisikia? Look for the family background. Who is their God? What is their faith and their belief? Look for those things. They define your God. Munanisikia? Yes. They define your partner. They define your God. You can save yourself years of struggles. You can save yourself years of hassle. Years of, you know, depression, but by just looking at those things. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Are we together? Yes. Amunasema ime ni kidogo sana. So Jezebeli alipoingia katika maisha ya Ahabu,
Ahab changed his God and way of worship, and even this time, he began worshiping the gods of Jezebel, Asherah. Thank you, Pastor, for reminding me. Amen. Solomon, you are a great king. The man endowed with wisdom and knowledge like no other. Baada ya kuwa wanawake mia, mia, mia gapi? Mwanamke alikuwa mote ya kuotea ba. Una imagine mwanaume anaoa wanawake 700 plus 300 maraya. Waita vizuri maraya. Maraya mia gapi? Mia tatu. Huyu mwanaume alikuwa mwanaume aina gani? Lakini niliwaambia siku nyingine hapa ni tabia ya familia. Daudi baada ya kufanya usherati na Bathsheba, si mnajua? Alizaa nani? Si kijana ndiye alizaliwa. So yeye alikuwa na last on a steroid. Unajua steroid? Unaona hizi madume zinatupa kwa steroid zinafurafura. Inakaa masubiltas. Hapa watu wanaitwa gajipu. Hivyo ndivyo Solomon alikuwa. Alikuwa na last. Last. Not bigger than Solomon. Neither are we bigger than David. Are we? We are not. Usifikirie mnajua, this is 21st century. In fact, tunakaa nyakati za hatari kuliko nyakati zile. Nyakati zile hata dhambi, kitabu dhambi ifike kwa kijiji. Ilikuwa inachukua time. Maana communication ilikuwa hard. Do you know communication in those days? Kama ni watu wajulishwe kuna mkutano, walikuwa wanahakisha mioto. Mkiona moto ile mlima mnajua kuna kitu inaendelea. Au hamtui? Yeah. Siku hizi inafanywa kwa internet. Si mlisikia Rosmondo akisema usherati imeingia mpaka kwa simu? Wewe mwanamke anafanya usherati kwa simu na mwanaume wa jirani. So tunakanya kazi za hatari. So what am I saying? Let's be careful. Let's be careful because these days watu wengi Yesu akirudi hawakazi wafiki. When Jesus comes back, most people will not make it to heaven. Hata wale mnaona makanisani wamejaa, they will not make it. Yote, haya hii kitu ilikuwa kweli. Yeah, ilikuwa kweli. Now, I want to say this. These are the signs of a true prophecy. Because kuna watu ambao wasipofundishwa mambo haya, we will live in ignorance. Tutakaa kupuuza. Whatever you need ni kutafutua mtu ambaye atakwambia kile unataka kusikia. Huyo mume wako nilimuona anakulia na kusugua na kuna kamsichana kana wacha nikwambie, wacha na hizo vituko, because if you want just to hear that you be told, there are so many of them out. They will come and tell you that. So what are the signs of a true prophecy? Number one, every true prophecy should reveal Jesus as Lord. Kila unabii ambao haufunui Yesu ni Bwana, haufunui na kutambua Mungu wa mbinguni, that is not a true prophecy. Every true prophecy reveals Jesus as Lord. What is, who is Lord? Lord means owner. Jina Lord, Lady Lord, Lord means owner. So every true prophecy reveals Jesus as Lord. Deuteronomy chapter 13 and verse 1 to 5. Ndipo nataka kama 10. Deuteronomy chapter 13 verse 1 to 5. What does it say? If there arise among you a prophet or a dreamer of dreams, kizeni, and give thee a sign or a wonder. So a prophet can give a sign or a wonder. Na hivyo huwa inakangaja watu wengi. Wakiona a sign or a wonder, their mind inakuwa brainwashed. They forget everything. Haya, unaitwa mwaruko. Umetuaje jina? My friend, wachana na watu kujua jina. That's nothing. Hata jana zilikula ugali na samaki. What? That's nonsense. So what? Unakuta dada, kikaka, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, endelea, jambia hiyo ingine. Okay, asha kuweka kwa, kushaka kwa box. Ni watu wangapi wamepoteza pesa in the name of ameitwa tu jina. Na niwaambia hapa Friday, wengine hata tunaitangwa na ile kajina, ulikuwa umekuwa nickname shuleni. So mtu anajua nickname yako ya shuleni. Hiyo jina hata hakuna mtu anajua Nairobi, na ni mashaitani, na ile hiyo jina. Kwani ni mambo kwa kuna siri? I don't think spiritual realm kuna kuwa na siri ya sasa. Spiritual realm, there are number of things that are lacking in the spiritual realm. Number one, hakuna time factor in spiritual realm. Hello?
That's why 1,000 years is like a day, and a day is like 1,000 years. Spiritually, 1 minute can represent 10 years. Your man, mnasikia da wale watu wanachukua ndani ya roho. Mwingine anakuambia nimekuwa in the spirit for 5 minutes. Anakufunulia mambo yatatendeka 1,000 years to come. Unashangaa hapo. Because spiritually there is no time factor. Munanishika. So mambo ya roho inakuwa most of the time iko wazi. Mambo yote inakuwa wazi. Huku ndio tunakuwa na zili. Alo. Ifanye ni namna hii. Abia jirani yako ni nyakati za hatari. So every prophet should know that I will say that if there arises among you a prophet or a dreamer of dreams, and give thee a sign or a wonder, verse 2, and the sign or the wonder come to pass, meaning what? Dream of a dreamer can come to pass. Wonder of a prophet can come to pass. Are we together? Then verse 2 says, Dambalizia Kokusema, whereof he spoke unto thee, saying, let us go after other gods, which thou hast not known. Let us serve them. Thou shalt not hearken unto the word of that prophet or of that dreamer of dream. Amen. Amen. Unanishika. Huyu dreamer akona uwezo wa kudream. Huyu prophet akona uwezo wa sign and wonder, right? Akona uwezo wa kutoa unabii unatimia. Lakini maandiko inasema, if he or she divert our worship from the real God, true God, we should not follow his prophecy, though they come to pass. Lakini angalieni siku hizi. Watu, so long as nabii anakuambia yale ulifanya jana, so long as he say what you want to hear, we follow them without question. Ndio maana mnaona watu siku hizi wanakulishwa nyoka kanisani na pepo, wamekuwa magadi na nyasi. Abia jirani yako angalia leo. Tuko pamoja. So wale mko na kwa vibeti zenu mmeweka mizimu ya bahati. Alafu nakuja hapa na kuwekelea mkono. You can guess what will happen. Eh? Ndio maana ukiwekelewa mkono hapa na mchungaji, kazi inaenda ikaisha. Because my fire and your fire are two different. Hai huyu mchungaji hana power. What do you expect? Tunaweza kuzima moto na Petro? It's not possible. The fire must react to the fire. Yes. Yes. Ukiona mtu gani anakuwekea mkono na uko na hisi na unaendelea vizuri, huyo hana kitu. Ninafaa nikikuwekea mkono ukiwa na hisi. One of it must react. Hata ushinde stima. Uniambie kama utasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema namna hii. Katika ufalme wa Mungu wetu kuna nguvu na uwezo wa kubariki. Ziko. Totally ziko. Mimi nimeona Mungu akifanya maajabu katika hili kanisa. Lakini haiwezekani kuja na miungu ya Dagoni. We combine it with the God of heaven na maisha yetu yabariki. Not possible. Mungu hachagani. It is either him or him. Yes. Na ninarudia, it is either God or God. Ya nisikia kanisa ingine wanaambia nanga. Hii kiti nimepewa, kuna mtu anaweza nitoa? Mimi mwenye nilipea hiki. Na najua alipewa. Watu wamefika an extent ya kwenda kutafuta position in church from wizard. Anakuhakikishia hiyo kiti utapewa. Utapewa ni yako. Sasa unakuta pastor na yeye zili. Kama washirika wanaenda, nani alianzia? Pastor. Because ile roho huwa inafuru na mchungaji inafuru kwa washiriki. Pastor na yeye anawaambia mwizi nicheze. Mkinichezea ninaangusha mmoja kwa mmoja, maana yangu yaani ni pepa. Shaitani ashindwe kwa jina la Yesu. Hallelujah. Ago sana chat is people are comfortable. Kuna hii kesho inaenda mambo hiki. Hii wacha nikwambie, hii na pastor wewe mnaenda hell. Hakuna mahali ingine. Direct. Halo. Nimewakanyaga sana. Nimewakanyaga sana. Iko sawa. Wakati tuambiane ukweli, hii kitu mimi sina bibi yangu, mimi sina. Hata mimi najishushubia.
dunia niingie. Paulo alisema ninahubiri, lakini I'm very careful lest I preach to others. Nifungiwe nje. Naambia Bwana tukanyime moyo, kainuka nani mbegu. So si mimi sio kubalia kwa sababu ya mapasta ati jina yangu ni garanti. But my friend, unaweza fika huko ukamata mdogo guy gari hata mtu ikani. But yet you want to be a better money is not everything. Because some of us we are drunken with money. Don't care what, oh, you need it. Do you know there are people who have money? Money. Kira mtu aseme money. But they have no peace. But yet you want to be, money is not everything. That's why in the book of I think Timothy says, if not 5:6, in December, contentment with godliness is great gain. Yani muungu na kuridhika ni faida. Lakini kuna watu shida yao ni pesa. You think all you need is money. You are perishing. Lust or love of money, the Bible says, is the root cause of all evil. Root, mizizi. Tamaa ya pesa ni mizizi. Kila mtu aseme mizizi. What is the work of a root? Root, they supply the nutrient and the water to the plant. Ndio maana sasa unaona umeikuwa na kila aina ya shetani. Maana umeikuwa na tamaa ya pesa. Money is not everything, church. God has money. God has gold and silver. Amen. If we bow to Him for Him, He will give us. Amen. Are we together? Yes. Si tumalizi ya kuwa pende. Second. Hapa atawache tumalizi. Masa ni menda sana. Yep. Pastor nasema yake ni ya Pemba. Nae kiongozi wa mama nasema yake ni ya wapi? Ya kitu na sio huyu wetu. Huyu ni wa kiroho sana. Amen. So unakuta kanisa mzima kila mtu analika na yake. Yaani unalika na yake. Kama ni pepa bwana hakuna kitu bwana. Hii kitu huwezi kanisani. Hawa ndio aina ya watu Yesu alikuta madhabahuni. Kwa katika hekalu alichukua kiboko. Kiboko akawaambia nyinyi, hii nyumba ya baba yangu inafaa kuwa ya nini? Ya maombi. Mmeifanya nini? Biashara. Because nitakuja kuwafundisha kuhusu hii roho ya dividers. Why, what motivate dividers? Nitawafundisha. One of it ni prophet. Na ndio maana mnaonaga wale watu wanaendaga wako na tunyumba na huku chini na bendera. Most of them are dividers. What do they look for? Money. Do they have interest of you? No. Mnamalizia nyota hapo. Faida yako ni kile umepeleka. Utamwona kwa mazishi yako divai. Hana interest nyingine, ni kile umepeleka. Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, if any prophet rises among you and he prophesies things that comes to pass, he performs a wonder, a sign, yet he divert your attention from God, do not follow him. Even though mautabiri yake imetimia, msimfuate. Hata mimi nikiwatoa kwa Mungu niwaonyeshe Mungu mwingine, msinifuate. Unalisikia? Hata mimi. Kwani mnaona haya? Semeni hata pastor wetu. Hata pastor wetu. The work of any pastor is like a signboard directing people to Jesus. Unaona pale? Ule hata mimi ni pale. Unaona? Like any pastor or any servant of God in quote that divert people from Jesus to himself, that is not a true prophet. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tumesema hivi ya kwamba one sign of a false prophecy or it is any prophecy that does not reveal Jesus as Lord is not a true prophecy. So number two, every true prophecy should draw us to God, not to man or God. In small g. Every true prophecy should draw you to God, not to man. Ninashanga hata watu wengine wanaenda kuangaliwa and from there wanaanza chuki. Unaenda unaambiwa mama yako in road anakuroga. Hey, amenroga. Hey, amenroga siku gapi? Hata yeye amefanya usipate mtoto. Hiyo ni shaitani. Na unakuta mtu hapo hapo ame, hey, unaona hata jirani yako, dia yuko, my friend. By the time unatoka kwa huyo, the so-called servant of God, ushako sana, na inro, ameweka chuki ya your brothers and sisters, na hata ukienda huta kuona. Hata unaambia watu, pastor aliniambia, mwenye ananikula ni? Simuseme, bila mnaambia kwa, mwenye ananikula ni?
sio mimi. Sio mimi wanasema mimi. Sio mimi. When Jesus is defeated. Any time you go to the church or to the so-called prophets and diviners, na kile ameweka ndani yako is not drawing you to God. It's causing confusion and hatred. Those are pointers to tell you he's not a servant of God. When Jesus is defeated. Ni watu wangapi washawahi enda wakaambiwa, unaona hiyo kanisa unaendaga? Huyo pastor je, hata nisikia siku nyingine hapa. Kuna washirika walikuwa wameambiwa mimi ninakulaka watoto wako. Na ikawa very bad thing in this church. Amen? Amen. Simsema amen. Amen. Mimi by I want to be open before God. Mimi hata sijui kama ndio inakaga na nani. Sijui. Hata mkisikia kwa kuhubiria hapa, sio experience. Ni roho Bwana tu unisaidie. Sijui. Kamote inataka namna gani, lakini nasikia ati si vitu vitu tu useless. Inaweza kuwa mafia kuku, inaweza kuwa kamchoko, kamchoko inaweza kuwa kamsarabu. Si mnaona siku hizi kuna watu wanafaa tumisarabu? Hata kuna magari unakuta gari limehanua kamsaraba hapo, na ukijaribu kuguza unaambiwa msaraba tafadhali usitoe hapo. Inafanya kazi nzuri sana ya protection. Na wacha niwaambie, kama uko na gari na kuweka hiyo vitu in the name of those things, wewe ni mtu wewe, tofauti yako na mchawi hapo. Kama kwa nyumba yako kuna kitu ulipewa na ina pray spiritual role, wewe na mganga hakuna tofauti. Kama kuna nguo unafaaga ukienda kutafuta kazi na unasema hiyo nguo ndio inaletaka bahati, wewe uko na uchawi ndani. Leo nikukanyaga sawa sawa. Yes. Uliza jirani yako kama ako na nguo ya bahati. Niliona siku hizi wa mama wanaenda wanasukwa nywele. Na ni siku alinajua. Nili ushawahi una wa mama wanasukwa nywele wanawekwa hii to share. Inakaa ya bahari. Aha. Eh, bin salam. Share. Hii to share inakuwa ina asili. Unajua asili? Amen. Unajua jana unajua asili? Unaanza kufikia soko inaenda kwa mama huyu. Rejina anauliza na maanisha nini? Do you know what wache niambie? These things are love potions. That's true. Exactly. Wewe unafikiria ni marevesho? My friend. Amuka. Abia jirani yako amuka. Mwambie amuke. Amuka. Tushie. Nani yako na akili mzuri anaweza kuwekwa chele ya dino? Yes, ni rap. Hata ni marevesho. Unawekwa tu hii au tatu. Hata waulize ni nini? Ivajeria namna hiyo mpendwa. Angalia jirani yako kwa kichwa atajisikia hiyo mada ya maisha kwa hapa. Kama anazo usiongee tafadhali. For your own safety usiongee na yeye. Ujue tu yuko. Love potion. Unajua love potion? Unajua love potion? Kwa mama si mnajua love potion? Yes. Dawa ya mapenzi. Kiongea na yeye tu yuko anasikia tu wewe. Hakuna mwingine. And they are still in praise and worship wengine. Si ni kweli? Maselebu. Ni maselebu. Wengine wanaenda gym, wanafanya gym, wanaingua hivi na wanawake wanafanya hivi. Tubo inakaa ni kama ya kuchorwa. Kuchorwa. Hakuna tubo, ni rest peke yake. Alafu ana praise na anaingia praise and worship. Hata basi anaangalia namna ile jinsi. Shaitani ashinde kwa jina la Yesu. Amen. I want to say this. We are living in very dangerous times. Nafundisha mambo haya wapenda mshii. We are living in very evil times. Uovu umeingia katika madhabahu. Mnanisikia? Lakini wakizi unajua tumekuwa so innocent. Biblia inasema namna gani? Tukae bila ubaya kama nani? Kama chiwa. Lakini tuwewe tuwe werefu kama nani? Nyoka. Ukikuwa tu na uzuri ukose werefu ya nyoka, hii dunia utameza. Wewe na ujiwa yako utameza.
Sinaka ubaya mimi ni mtu ambaye utameswa na uzuio yako ukae ndani ya mjikini. So unafaa kukombai ujiwa na unyoka ndani. Yaani uwe na hekima ya nyoka. Na uzuri wa jiwa. Utaishi maisha mazuri hata ukua mchungaji. Uwe na hekima kama ya nyoka na uzuri kama ya jiwa. Utaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unanisikia? Yes. Yes. Na ndio maana wacheni waambie. We don't practice democracy in church. Can I repeat? Yes. We don't practice democracy in church. We practice theocracy. Kila mtu aseme theocracy. Theocracy means thus is the Lord. Democracy means what fit most of us is the right thing. Hii misemo ingine imetoka kwa kuzimu. My dress, my choice. My friend, don't you know your dress can be my folly? Ah. Biblia inasema ukikula nyama ya nyama ambayo inakwarusha ndugu yako achana naye. If you walk in love, don't eat it. Kama nyama yako ukikula mimi naiona na daisha wewe imeisha. Pastor, you bet over pesa. Ni nyama ya dada fulani niliona ni wachana naye. So if your dress is making me to fall, if you walk in love, who's he fine? So kwa kanisa hakuna my dress, my choice. Amen. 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 God is my witness. I am preaching what I feel inspired of the Spirit. Amen. There is nothing like my dress, my choice in the church. Amen. We should dress decently. Amen. Amen. Si unakuja hapa na kaguo na siongei mambo haya. Dada wetu wale wanaibishana. They dress like way. They are wrong order in this church. So hakuna tia tunaleta hivyo. But I'm preaching this thing because I want you to understand. Whatever you do in action or in deed, whatever you do in deed or in word should be to the praise and glory of God. Unasikia? What you do, make sure haikosi ndugu yako. Si unafaka kwa ambayo kila wadu hiyo ibada hawatasikia kitu. Juu anajaribu kugeuza shingo na anajikuta ikienda hivi, hivi, hivi. Oye, ifakiri namna hivi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There is nothing like my dress, my choice. You don't choose what to do. Peter akasema na akaambiwa na Yesu, a time will come when you not go where you want, you go. Mimi kuna nyakati za kwenda na kufaa vile unataka. Lakini tukiingia kwa ufalme, we do what is required of us. Amen. We take the yoke of Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Hiyo kanisa yenu iko na ushamba. Wacha tukae na ushamba tuende mbinguni. Amen. Wewe enda hiyo ama salamu. You know where you're going. Every true prophet should draw us to God, not to man. God, not to man. Number three, and the last one. True prophecy convince people to repent and not to condemn. Unabii wa ukweli kusawishi watu toba, sio kuhukumu. Every true prophecy convince people to repent, not to condemn. Baada kambili. Every true prophecy convict people to repent, not to condemn. Number four, true prophecy must be in line with the word of God. True prophecy must be in line with the word of God. True prophecy must be in line with the word of God. Number five, true prophecy comes to pass. Unabii wa ukweli hutimia. True prophecy comes to pass. True prophecy comes to pass. The last one. True prophet does not speak presumptuously or assumingly something is true on the basis of probability or hearsay. Let me repeat it. True prophet do not speak presumptuously or assuming. True prophet do not speak presumptuously or assuming something is true on the basis of probability or hearsay. Or hearsay. Nimemaliza. Na kama kuna ile unjaandika uniambie ni nini. Ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nitarudia zote. These are the signs of a true prophecy. Number one, every true prophecy should reveal who? Jesus as Lord. Amen? Amen. Every true prophecy should reveal Jesus as Lord. Number two, every true prophecy should draw you to God, not to man. Mighty man, mighty prophet. Mighty prophet. The mightiest prophet. We should be very careful. Major work. Major work. Who should be major work? You are killing me. I'm not the major. He is the champion. Amen. I'm just. Amen. So when you begin baptizing your pastor as major, the Jesus of our time, I have seen it, I have heard it. Jesus of our time. He is Jesus of. Surely, that is blasphemy. Don't put. Mimi, I'm not Jesus of our time. I'm just a humble servant of God. Amen. Abaya the Itali Huruma. Abaya Kanamauda is me and the Itali Huruma. So if you are Jesus of our time, continue being Jesus of our time. Takutan is a real Jesus. Amen. Amen. Jehovah Wanyoni. Jehovah Wanyoni. So at least one under Jehovah Kari. I'm just mentioning these things so that people can read your name. True prophecy convict people to repent, not to condemn them. Number four or five, true prophecy comes to pass. And the last one, true prophet does not speak presumptuously or assuming something is true on the basis of probability or hearsay. Hearsay means you heard something, then you come and make it prophecy. Amen? Amen. Yes. Hello? Umeandika hiyo mwisho? Mumepotea wapi? Leo nimekuwa mhubiri. True prophecy, true prophet does not speak presumptuously. Mwalimu, what is presumptuously? Ni kuassume. Ni assuming, eh? Assumption. Ni kikuangalia hivi, ninaona, that is assuming. Vimu unaweza kuangalia mtu wakona jaa na wale wakona jaa. Thus says the Lord, naona jaa. Na ipari yakona jaa. That is assuming. Lakini, if you have prophesied correctly, according to you, ni kwa sababu umeona facial expression. Facial? So, true prophet does not speak presumptuously. Mumejua kwa dika jina presumptuously. Okay? Or assuming something is true on the basis of probability. Into bracket, yes. Into bracket, yes. Imi nimemaliza. Unajua watu wakifundishwa mambo haya, hii ujinga ya kwenda kuangaliliwa na kutolewa unabii. Mwingine aliniuliza, hiyo chochi yenu iko na huduma. Huduma ni profesa. Iko na huduma. Nikamwambia hata yetu inakuwa na huduma. Iko na huduma. Mama oye. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kukaruka, wacheni Bwana. Maneno yenu Mungu anayafahamu, anayajua, anawapenda na wakati wake ukifika atawainua kwa jina la Yesu. Don't go roaming and hoping looking for prophecies from other gods. Otherwise utafungua poto na kuanzia hapo maisha yako itaanza vita. Kwa hivyo coming Sunday tutaangalia false prophecy. And then to understanding divination spirit. Imagine, here we are understanding divination spirit. Understanding divination spirit. Yes. Ati anasema na kwa bi anaona. Uyu mtu mishi. Na watu najua anaitaka watu mishi. Uyu mtu mishi.
mtumishi na kuambia anaona mpaka kile ulikula jana. So okay, anaona atatumia jicho gani? Akwambia kwanza mseo wako, kuna mama wako na yeye anaitwa Sivika Mendes. Na kuanzia hapo mama anaenda anatoa fujo, anapigwa magumi, anafukuzwa sababu ya ushezi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ambia Yesu tuwe waangalifu. Ambia mwenzako tuwe waangalifu. Toa hii baina. Ya sasa ile mambo tutafanya after this isiingie kwa mimi. Nimemaliza. Amen. Amen. Haleluya.